zimeisha, check zimepeanwa jana, ni wale wawili walibaki. Because I will support the church as we go along. I can never lie. Your food support umesema, tuko na wewe hapo. Na hapo Wednesday, Thursday, nitakupatia 1 million shillings ya kuongeza kwa mambo ya chakula ili tulishe watu wetu. Tunajua watu wetu wana njaa sana. Tuliwaahidi ya kwamba county government tutafanya school feeding. Tayari hawa ma MCs wangu ambao nawapenda wameweka kwa budget. Ile kazi tunafanya ni kujenga central kitchen in every constituency. Tumeanza kuzijenga saizi. Kila constituency jikoni moja inapeleka chakula kwa around 10 to 15 schools. Wakifungua mula ya 3 September hivi, the first plate will be served. Watoto wetu waweze kupata chakula shuleni. Isiwe watoto wetu wanaenda shuleni na njaa, nyumbani kuna njaa, wanarudi hakuna kitu itaingia kwa akili kama hakuna kitu kwa tumbo. Muda umekuwa mfupi, tumejaribu, tumenunua madawa, si umeona? Madawa iko kwa kila hospitali Nairobi, worth 244 million shillings. Your Excellency tusaidie. Wezi wa madawa tumewapata, tumewashika. Tafadhali wasiungane huko, watoke. There must be an example. A county has struggled for 3 years kulikuwa kuna madawa Nairobi. Tumelipa KEMSA debt ya 185 million, we paid them 80 million. They've given us dawa. Dawa ya mtu maskini, wewe unaingia unauza to a private. Sio ni laana. Hiyo ni laana. Na nyinyi wananchi mtusaidie kuzichunga. Nikimalizia mwisho kabisa. Huyu ndugu yangu wa Madhira anaitwa Wamumbi. Amesema ati deputy president ana mentor viongozi wa Mount Kenya. Sasa sisi tutakuwa mentored na nani? Huyu ni deputy president wetu sisi wote. Anafaa ku mentor sisi wote. Mimi is my mentor. Mimi naongeanga na yeye. Your Excellency, kuna watu hapa wamejaribu kukulia ati kuna maneno ati vita mimi na wewe. Na hiyo ni watu wakukulia wanakuja, saizi wakiona tunacheka na wewe, wanasikia kiwaru. Na hiyo waru itawanyunga. This is my boss. Kukua Deputy President of the Republic of Kenya sio mchezo. Na pia kuwa governor wa Nairobi ni Mungu amenieka. Huyu ni mdosi wangu, tunafanya kazi na yeye. So wale mabroka wamekuwa nakulia vita, tafuteni biashara ingine. Labda muende kule China Center mfanye kazi. Ama mutafute kuingine. We will work together because in our party we had an agenda. Your Excellency, hiyo mabroka kata. Tuwatafuti kitu ingine ya kufanya. But don't just mentor Mount Kenya. Even us as young people from Nairobi, we want your mentorship. Vijana wakule Western, wanataka mentorship yako. Vijana wakule Northeastern, wanataka mentorship yako. Vijana ya Rift Valley, wanataka mentorship yako. As Deputy President of the Republic of Kenya, ambaye anaitwa Rigi G.